Waganda the Cranes Karim sasa anapenyeza kwa Joakim Ojera, anapitisha mpira ule Joakim. Hakukuwa na mtu hata moja kumzuia. Nani kumzuia? Azuiliki na mtu katika safu ya ulinzi ya Djibouti. Mbali kabisa le drive. Akaingia ndani ya penalty area, fantastic touch. Kijana wa Djibouti sasa anaokea katika nafasi ile weka nzuri kabisa Harun. Rasta anambia peace, peace, peace man. Alani Okelo sasa katika nafasi ya Okelo atafanya nini? Alani Okelo ameingia ndani kule na itoa nje kule. Bao zuri kabisa inafungwa hapa. Ben Ochen afanya kazi nzuri sana kuingiza mpira ambao umekwenda kuguswa na Ben Ochen. Tazama pasi kisu ya sindano ya moto. Okelo ka drive akamtingisha mtu locomotive fans karibia kabisa na goal line, amekwenda bado anampa mtu, anamtafuta Ben Ochen. Mwamuzi asema twende Ben Ochen. Sasa anaingiza ndani kule anuka. Anukani Bright, tazama pasi nzuri sana ile. Ben Ochen akaigusa madani.